kupika mayai. Hii ndio namna ya kupika mayai hapa, na hii ni indomie. Hapa tumepika indomie. Indomie ndio hii hapa. Tumefanya ingredient kiasi ndani yake, tukaweka jumbo na nikaweka, na hii hapa ni mayai. Kwa hiyo naonyesha namna vile mayai unaweza ukayapika na kuuza upande huu. Mayai tayari, mayai yetu yako tayari, tunayawekelea juu ya indomie. Tunawekelea juu ya indomie hapo mayai yetu, na yako tayari kwamba kukuliwa. Na hivi ndivyo mayai yetu tumeanza kuyapika hapa, pamoja na spaghetti yetu ambayo ya indomie. Karibuni sana wandugu zangu wapenzi wa vyakula vitamu. Basi nawashukuru sana kabisa nyote, asanteni sana.